nyinyi ni watu wa Mungu, mumetushikilia miaka yote. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kirinyaga, na sisi tutawashikilia, and we will not let you down. Tutatembea hii safari pamoja na nyinyi. Tunaelewana? Munajua hapa Kirinyaga tulikuja tukauliza kura zenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi. Ni kweli ama si kweli? Ndio tukashinda serikali, na tuliwaambia tutawatengenezea serikali ya Kuga na Gweka. Nema? Tunaelewana? Na ndio sababu hiyo hapa Kirinyaga leo tuko na barabara tumetengeneza, kwa sababu tulisema wakati tunatengeneza barabara za Kenya, lazima za hapa Kirinyaga ziwe katikati ya hiyo mpango. Leo tuko na barabara ambazo zimekamilika na zingine zitaenda kukamilika, kilomita 350 mpya ya lami hapa Kirinyaga County. Mimi nimekuja hapa mara nyingi kuzianzisha. Ni kweli ama si kweli? Hapa Kirinyaga watu walikuwa na stima, kwa sababu tulisema wakati hapa Kirinyaga watu walikuwa na stima, walikuwa watu 30,000. Leo tumefikisha watu 125,000, tumewawekea stima makwao. Na mimi nataka nisimame hapa niwahakikishie, hiyo mpango ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana watu wa Kirinyaga? Hapa Kirinyaga tulikuwa na college, hatukukua hata na college moja ya teknolojia. Leo tumejenga college ya teknolojia hapa Ndia. Na mimi nilikuja pale nikaanzisha. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga shule ya teknolojia pale Mwea. Tumeweka milioni 100. Tumekamilisha shule ya teknolojia ya Geshugu. Tumeweka shilingi milioni 100. Ile imebaki ni moja tu ya hapa Kirinyaga Central, ndio tuhakikishe kila mtoto wa hapa Kirinyaga anapata nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Kirinyaga tunaelewana? Tulikubaliana vile vile ya kwamba sio vizuri watu wa Kirinyaga waende hospitali ya Kenyatta kule Nairobi, kwa sababu wanatafuta ICU, kwa sababu wanatafuta vifaa ambazo zinapatikana katika level 5 hospital. Ndio tukaweka equipment hapa Kirinyaga ya karibu nusu bilioni, almost 500 million, tukaweka equipment kwa hospitali yenu hapa Kirinyaga. Tukaweka another 350 million katika hospitali ya Kembembe. Na mimi nataka niwaambie, tukishirikiana tutahakikisha ya kwamba zile matibabu ya aina zote ambazo mnahitaji zitapatikana hapa Kirinyaga. Hamutakuwa na haja ya kwenda Nairobi kutafuta matibabu kwa mahospitali kubwa kubwa. Nego kana tiguo? Nego? Ndio mimi nataka niwaambie, leo tumefika hapa kwa sababu ile serikali tuliunda pamoja. Si mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na uchaguzi mwingine? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kirinyaga, mko na habari hiyo ama hamna habari? Mko na habari tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Mko na habari ama muktasari? Mko na habari kamili? Mko tayari? Nyinyi watu wa Kirinyaga hapa, nyinyi mmejipanga ama ni nyinyi wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati Kirinyaga mnasemaje? Hata hapa Sagana mnasemaje? Na watu wa Ndia mnasemaje? So wale wanafikiria watatupanga kule kwa Nairobi kwa mahoteli na maofisi, wanafanya kazi bure? Wale wako kwa mahoteli na maofisi wanafanya kazi bure? Wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Ate kuna watu wanakaa kwa mahoteli na maofisi, ate wanataka kutupanga ate na mtu akitandawili. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, siku ile Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu ya kusimama na yeye akitafuta uongozi wa Kenya, mtu akitandawili alisimama na yeye?
Kwani mtu ya kitendawili amezaliwa juzi? Si alikuweko 2013? Si alikuweko 2017? Alisimama na Uhuru Kenyatta? Alisimama na sisi ndio tukaunda serikali? Mimi nataka niwaulize, tukienda mbele, hata kama sijui tumekosa mpango kiasi gani, mimi nauliza nyinyi, ati mtu anaweza kutuambia ati sisi watu hawa wote tulipiga kura watu karibu milioni 9, tukachagua serikali, tukaunda barabara, tukajenga mareli, tukaunganisha stima, tukafanya hii mambo yote ya TTI, ati sisi hawa watu wote milioni 9 ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati atuongoze? Mtakubali hiyo story? Sio ni madharau makubwa sana? Ama na magari watu wa Sagana, tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaambie wale ambao ndugu zetu, tafadhali tuheshimiane. Ama na magari jameni, please tuheshimiane, kwa sababu sisi tunamjua mzee wa kitendawili vizuri. Ama na magari, hana track record ya kufanya kazi yoyote. Story yake ni kuvunja chama, story yake ni kuleta kesirani, story yake ni kujiapisha, story yake ni kungoa reli, story yake ni kukataa uchaguzi. Hiyo ndio kitendawili tunajua. Na Kenya hii inahitaji viongozi wenye wako na mpango ya kupeleka Kenya mbele na wako na track record. Ni kweli ama si kweli, ndugu zangu? Tunaelewana? Ndio tunawauliza kwa unyenyekevu watu wa Sagana, tangu mzee ya kitendawili, nasikia watu wengine wanasema ati tangu mzee ya kitendawili ametutembelea kwa serikali yetu, ati kuna kazi imefanyika. Mimi nataka niwaulize, ile kazi imefanyika ni ya barabara, ni ya reli, ni ya stima, ni ya hii kazi nyingine ya batiti na masomo ya watoto wetu? Na hiyo ni kazi tulifanya kabla bwana kitendawili hajakuja. Ile kazi tungefanya baada ya 2017 ilikuwa ni kazi ya kupanga ajira ya hawa vijana, ilikuwa ni kazi ya universal health coverage, ilikuwa ni kazi yetu ya kilimo, kuinua wakulima, tuondoe mabroka na makatel, wakulima waweke pesa kwa mfuko. Hiyo kazi yote ilikwama wakati bwana kitendawili alikuja akatuletea rege, akatuletea kesirali, akaanza mambo ya Kemsa, akaanza wizi ya kule, sijui anaendesha dry cleaners, sijui anafanya nini. Na mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tafadhali, sisi hatuwezi kucheza karata ya pata potea na maisha ya Wakenya kwa kuchagua mtu mwenye hana track record yoyote. Ama Kirinyaga mnasemaje? Kwani kitendawili ni malaika amefika jana? Sisi tunamjua? Si tuko na track record yake? Hata tukiambiwa kutoka asubuhi mpaka jioni ati ya kwamba amebadilika, alibadilika siku gani? Sijui kama tunaelewana. Na kama huyu mtu ya kitendawili alikuwa mtu mzuri, mbona hakuunga mkono Uhuru Kenyatta 2013? Mbona hakuunga Uhuru Kenyatta mkono 2017? Hii uzuri yake amepata saa hizi wakati Uhuru Kenyatta anastaafu, ati akuje avune mahali ajapanda chochote. Hata Biblia inasema kila mtu atafuna ile amepanda. Natuaivuania tuihamue vio vio pamoja pamoja. Na ndio tumekuja hapa kuambia hii jeshi ambayo tumesimama hapa, ile kazi tuliunganisha Kenya na Rais Uhuru Kenyatta 2013, tukasema hatutaki Kenya ya chuki na migawanyiko, na hatutaki Kenya ya ukabila. Tukaanza pale 2013. Leo tunajenga kwa hiyo msingi. Ndio mnaona Man Weta yuko hapa, ndio mnaona Musalia Mudavadi yuko hapa, kwa sababu tunajenga katika msingi tulioanza 2013 ya kuunganisha Kenya yote, jamii zote za Kenya, watu kutoka pembe zote za Kenya. Watu wa Kirinyaga, mtakubali tuunganishe Kenya jameni? Si Waswahili wanasema umoja ni nguvu? Hebu nione wale wanasema tuko tayari kuunganisha Kenya. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya kwanza, tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi!
Kazi ni kazi. Mimi naona huyu mama ameongea sauti ya juu, pesa mkononi, naona iko maneno kwa hii. Tunakubaliana jamani watu wa Kirinyaga? Tunatembea pamoja. Mtatupatia gavana wa mbaya anajua bottom up. Eh? Huyu mjinji anatosha ama atoshi? Eh? Mtatupatia seneta mwenye anaelewa bottom up. Mtatupatia women rep mwenye anaelewa mpango ya Kenya kwanza. Mtatupatia wabunge ambao wanaelewa mambo ya kwenda mbele. Eh? Na ma MCA. Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Tukubaliana. Eh? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nimefurahi kufika hapa. Mimi nataka niwahakikishie hii safari tutatembea na tutafika tukiwa pamoja kama wananchi wa Kenya. Na mimi nataka niwaulize wale watu walishindwa na upinzani. Kwa sababu unasikia wengi wao watu ambao mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga. Kama mtu ameshindwa kuendesha upinzani, atajua vile ya kupanga mpaka itakuwa serikali kweli? Eh? Wale watu walingekuwa wanaendesha upinzani wakitusaidia kama serikali kwa mambo ya oversight na kuchunga mali ya wananchi, wakatoka huko kwa upinzani wakaingia ndani ya serikali wakakuwa mabroka, wakakuwa makatel, wakakuwa wezi. That is why ile ripoti ya Kemza haiwezi kutoka, kwa sababu mtu ya kitendawili na watu wake ndio wezi wakubwa, waliiba hata ile Kemza, hata mask jameni ya watu ambao ni wagonjwa, wale watu hawana huruma. Na mimi nauliza nyinyi, kama hawa watu wanaweza kuwa wezi wakiwa kwa upinzani, hebu niambieni wakiingia kwa serikali, si wataiba mpaka wataiba kila kitu kwa hii serikali? Mimi nawauliza hawa wangwana, tafadhali wacheni mambo yenu hiyo ya kuzimia. Wa Kenya wako macho, ati kwa sababu sasa tumewashinda na mpango hii yote, tumewashinda na mpango ya kupanga vile tutashinda uchaguzi, tumeshinda hawa kwa sera, tumewashinda kwa mpango ya bottom up, tumewashinda kwa kuunganisha wa Kenya, ati sasa wanatembea wakiambia wa Kenya ati watapanga kuiba kura zetu. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kirinyaga, nyinyi mkituona tukisimama hapa, hii kundi inaongozwa na Azila inaweza kuibiwa kura yake kweli? Hata nyinyi mkipima, tunaweza, kuna mtu anaweza kuiba kura yetu hapa? So hawa watu wa kuzimia, tafadhali, hiyo mambo yenu mnasema ya kwamba atimutaiba kura zetu, atimuko na njama ya kuiba kura zetu, hiyo ni ndoto ya mchana na ulevi. Punguzeni bangi na punguzeni ulevi, hiyo mambo haiwezekani. Ama namna gani jameni? Si hawa watu wapunguze bangi? Eh? Huyu ananiambia wamevuta ile mbichi. Anyway, so tumekubaliana Kirinyaga? Tumekubaliana. Naturai kuirania. Vio, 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 vio. Tumekubaliana? Asanteni sana.